Kamati ya Bunge ya Wizara ya Fedha imeipongeza serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua muhimu ya kuhuisha viwango vya mafao kwa wastaafu pamoja na uanzishwaji wa mfumo mpya wa kujihakiki unaotarajiwa kuanza kutumika kuanzia Julai mosi 2025. Pongezi hizo zimetolewa na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kibiti, Mheshimiwa Twaha Mpembenwe, wakati akisoma maoni ya kamati kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Fedha kwa mwaka wa fedha 2024-2025 na makadirio ya bajeti ya mwaka 2025-2026 bungeni jijini Dodoma. Mheshimiwa Mpembenwe amesema kuwa mfumo huo mpya wa kujihakiki utapunguza kero kwa wastaafu waliokuwa wakilazimika kusafiri umbali mrefu ili kufuatilia mafao yao, hivyo kuwawezesha kupata huduma kwa urahisi zaidi na kwa wakati. Aidha, kamati imeeleza kuwa hadi kufikia mwezi Aprili 2025 kiasi cha shilingi trilioni 1.78 kilikuwa tayari kimepokelewa, sawa na 82.2% ya bajeti, hali inayoashiria utekelezaji mzuri wa mipango ya kifedha ya serikali. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nzeko. Hadi kufikia April mwaka 2025, jumla shilingi trilioni 1.78 zimepokelewa, sawa na 82.35% ya bajeti. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 9.47 ni mishahara na shilingi trilioni 1.77 ni matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, pamoja na majukumu mengine, fungu hili linahusika na kulipa mafao ya pensheni kwa wastaafu wa serikali wanaolipwa kupitia hazina. Kamati inaipongeza serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuanza mchakato wa kuhuisha viwango vya mafao kwa wastaafu pamoja na kujenga mfumo wa wastaafu wa kujihakiki wenyewe ambao unategemewa kuanza kutumika tarehe 1 Julai mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, mfumo huo utasaidia wastaafu kutosafiri umbali mrefu kwa ajili ya kufuatilia mafao yao. Vile vile, serikali inatengeneza mfumo wa kielektroniki wa malipo ya wastaafu, yani Treasury Pensioners Payment System TPPS, unaotumika kuandaa, kulipa na kutunza nyaraka na taarifa za wastaafu. Aidha, kamati inashauri serikali kuunganisha mfumo huo na mifumo mingine ya MUSE, mfumo wa kutengeneza vyeti vya vifo, yani Civil Registration System, pamoja na mifumo ya malipo kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ili kurahisisha utambuzi na ulipaji wa mafao na kuhakikisha wastaafu wanapatiwa huduma kwa haraka na kwa wakati. Fungu namba 23, idara ya mhasibu mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2024-2025, idara ya mhasibu mkuu wa serikali iliidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 103.93. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 7.08 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa idara, shilingi bilioni 89.55 kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 7.29 ni fedha za maendeleo. Hadi kufikia mwezi April mwaka 2025, jumla shilingi bilioni 83.26 zimetolewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo, sawa na 79.92. Kati ya kiasi hicho, shilingi bilioni 5.77 ni kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 71.12 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 6.17 ni kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kamati inaendelea kuishauri serikali kutoa mafunzo kwa wahasibu waliopo chini ya fungu hili ili kuwajengea uwezo na kuhakikisha wanaendana na mabadiliko ya viwango vya kimataifa na teknolojia. Aidha, ni vyema wahasibu wa serikali wawe na program ya kuwashikiza katika taasisi binafsi zinazofanya vizuri ndani na nje ya nchi ili kuwapatia uzoefu.